Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye vile vile ni mtoto wa Museveni, rais wa Uganda, leo hii ana trend katika mtandao wa Twitter, na hii ni kutokana na kauli yake ambayo ameweka hii hapa, ambayo inasema hivi: It wouldn't take us, my army and me, 2 weeks to capture Nairobi. Kwamba haiwezi katuchukua mimi pamoja na jeshi langu wiki mbili kuikamata au kuiteka Nairobi, akimaanisha kwamba jeshi lake na yeye kama wakitaka